tunatoa shukrani sana. Pili, tunatoa shukrani kwa vyombo vya habari ambaye vilevile waliangaza yale ambayo yalikuwa yanafanyika jana na kuonyesha Wakenya kila kitu ambayo ilikuwa inaendelea, vile Wakenya walijitokeza, vile walikuwa wanaangamizwa na polisi. Lakini Wakenya wengi ambao hawakukwako walitazama kwa runinga, hata ulimwengu yote iliona yale yalikuwa yanafanyika hapa kwetu. Tatu, nataka kutoa laana kwa polisi ambaye walitumikiwa kwa njia mbaya kuangaisha wananchi na kutumia nguvu ambayo ilikuwa haina maana, ambayo ilisababisha vifo vya Wakenya wengine wawili, na hata vilevile ikafanya Wakenya wengi walipata majeraha. Tulisema sisi, tulitangaza wazi mapema kwamba tarehe 20 tutakuwa na maandamano Nairobi na kwingineko, na tukaarifu polisi, tukatuma barua kwa mkurugenzi wa polisi, yani Inspector General. Pili, hapa Nairobi tukaandika barua kwa bwana Bungei kumwarifu ya kwamba watu wetu watafanya maandamano ya kiamani jana. Kwa hivyo sisi tulifanya kulingana na sheria na katiba la nchi yetu, lakini sisi tulihuzunishwa na vitendo vya polisi. Walijitokeza kwa wingi, tulishangaa ya kwamba wakati huu ambaye kuna shida eneo kwingine ya Kenya ya majambazi ambao wanauana na wanaua watu, polisi wangekuja kwa wengi namna hiyo hapa Nairobi. Na walijaribu kuzuia watu wetu kwenda mahali walikuwa wanataka waende na wakusanyike pale kwa njia ya amani. Wakatumia vifaa vya mambo ya kutawanya watu, wakatumia vyombo vingine vya kupiga wananchi hovyo hovyo. Watu wakapata majeraha, wengine walishikwa wakalala kwenye seli ya polisi, eneo zingine wakapiga watu na risasi. Haya ni mambo ambayo sisi tulikuwa tumesazika kwenye kaburi la sahau. Kwa hivyo tunalaani polisi kwa yale walifanya, lakini tofauti